So kuna hii video moja imekuwa ikitrend sana ya huyu jamaa mtz, yani mwanabondia naitwa Mandonga. Yani anasema ako na ngumi ingine naitwa Ndoige. So najua wengi wenu nataka kujua huyu jamaa na perform aje ama aliperform aje kwa hiyo fight. So kuna clip nimeona hapa, nataka niwachezee muone, yani kwa zaidi tusikie vile alikuwa Nina ngumi inaitwa Ndoige. Hii ngumi Ndoige ni ngumi ya kigeni, ambayo ngumi hiyo ukikaa kushoto mbele unakutana nayo, ukikaa kulia unakutana nayo. Ni ngumi ambayo inakunja kona, yaani ngumi hii ikitumwa kama palapanda, yaani inakaa mtu hivi. Sawa, hiyo ngumi ya mwachi mtu salama. Mandonga mtu kazi, nimekuja kikazi kweli, na hii ngumi ndio nampelekea Saidi Mberwa ndani ya mkoa wa Morogoro, inaitwa Ndoige. Yaani hakuna mapigo mapi. Ninajua ngumi yenye mnatambua vizuri ni mbwekze, Ndoige. Hata mimi sijaisikia. Pia ni pupu, ni mchezo umekwisha. Hiyo anaifahamu kwa masina kupumua, sina kusubiri. Akitaka ku nani wala gongo hivi. It's so bad. It's so bad. Kama sisi tulisema kuna kitu Mandonga amepatana na Ndoige ingine mbaya sana. Mazee, sometimes si vizuri kujichocha sana, naona. Acha tu. What? Nilikwambia ndugu yangu Aidan kwamba kuna kitu kinanichekesha. Sasa nawaambia ni wazi niki kwenye nichekesha. Mandonga mwangalia, angalia vizuri alipokuwa kaingia. Macho yake hayajafunguka. Yaani alikuwa anaonekana kama ana wenge. Yaani anaonekana kama vile hayuko kabisa wenge. Amepigwa left huku, left huku hatari sana. Jamani, kama alikuwa amekelea bet na imeenda huku kali sana. Of course nimekuwa excited sana kwa sababu nikita moja sikitaraji hiyo, na ilikuwa ni kabla ya ngumi hii. Nikwambia alipigwa ngumi moja nyepesi sana, nadhani Xavier atatuonyesha ilingana mchezo jinsi unavyokuwa. So, tusikie vile anasema venye kulikuwa. Unaweza ukajiandaa safari ya kwenda Arusha, lakini ukakutana na safari yako ikaishia kwa nasikia. Sometimes si vizuri kujichocha jama. Yani vizuri kujiamini, but jama aliona uo.